Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to Gen X Online TV. I hope you well and good. So subscribe to our channel to get a lot of news, a lot of highlights, and a lot of information. Today's big day. There are big matches for South Africa Premier League between Bloem, Celtic, and Kaizer Chief. This is a big match and a lot of people want to see. So if you want to see, that's your time. Subscribe to our channel in order to be the best one to see this game. Mchezo huu ni moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kindakindaki, ambapo timu ya Bloem Celtic watawakaribisha timu ya Kaizer Chief, moja ya timu kubwa sana ambazo zinawakilisha vizuri nchi ya South Africa katika kombe la CAF Champions League. Sasa wapo katika mzunguko wa ligi za ndani za nchini kwao, mchezo ambao unatarajiwa kuwa mchezo mgumu, lakini pia vile vile mchezo wa aina yake. Mchezo utachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Kokote pale ulipo, wewe ni miongoni mwa wadau ambao sisi tunawakubali ile kino bawi si kabisa. So tunakuambia please subscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi we the best kutazama huo mchezo, lakini pia vile vile kufuatilia matukio yetu kadha wa kadha, ambayo hapa yanakuwa ni moja ya sehemu zake ambapo tunakuletea update na details tofauti ambazo zinakuwa zikiendelea hasa katika masuala ya kimichezo na kiburudani. Ni tena kingine ambacho wewe unahitaji kukosa. Hatakiwi kukosa kitu bwana. Huu mchezo ni majira ya saa 10 kama nilivyokuambia. Kitu cha muhimu kwako ni kusubscribe, pia vile vile kubonyeza alama ya kengele, pia vile vile kutuma comment zako, kipi tupunguze na kipi ambacho kiongezeke, ili mradi update zetu ziwe zenye kukufikia wewe kwa muda mwafaka kabisa na muda ambao umelengwa. Ile bana.